Mmojawapo ya mila ambazo wazee wa jamii ya Maa wanaomba watu wachanga kuzingatia ni maombi ya baraka ya wazee. Maombi haya yanafahamika kama Emayana Da Orba, yani Hiduak. Mambo ya hii tuliyafanya siku hii ya leo ni mambo ya maana katika Umasai, kwa sababu ni baraka ambaye wazee wanabariki mtoto yao, na katika hii baraka inakuwa na maana sana. Kando na kuomba kitamaduni, anayefanyiwa tambiko ya maombi haya hupewa silaha za kitamaduni ikiwemo rungu, fimbo, kiti cha miguu minne pamoja na maziwa, yote ikiwa na maana. Umeona kuna kiti ya miguu nne ambayo ni baraka ya uongozi. Hiyo kiti ni ya kubarikiwa na herika ya baba yao ndio tubariki. Na hiyo maana ya masiwa, ako na ng'ombe hapa ndani, tunabariki awe asiwachane na hiyo mali yake, ng'ombe, mbuzi, kwa maana tunakama ng'ombe na kibuyu, ndio apate hiyo kibali ya hiyo mali yake, ng'ombe, mbuzi, na watoto wasoe kunywa hiyo masiwa, iwe ni baraka. Kwa maana bila, kwa kimila yetu, bila kuwa na ng'ombe ni kama una mali. Ndio hiyo rungu akabarikiwa, iwa kienda kila mali ako na kibali na ako na uso ya kuweza kuongoza. Ako na fimbo ya aina ya yellow ya kuangalia hiyo mali yake kama mbuzi, ng'ombe, ndio tumebariki. Naibu gavana wa Kajiado Martin Moshisho ni kiongozi wa punde kufanyiwa tambiko hiyo ya maombi specially. Na baraka za wazee hawa, basi kuna upenyo, kuna breakthrough kupitia baraka hizi. Nasikia nimeheshimika sana wazazi wangu kunibariki. Na hii si kwa sababu yangu peke yangu, itakuwa ni kwa sababu ya taifa na ulimwengu wote kwa jumla. Aidha, wazee hao wanakubaliana kuwa kuna mila potovu ikiwemo ukeketaji wa wasichana ambayo inafaa kutupiliwa mbali. Christine Musa, K24, mashinani Lele, kaunti ya Kajiado.